Karibu sasa katika spoti kisha utafiti mtazamaji. Na ni kwamba kamati ya Olimpiki humu nchini inakumbwa na changamoto tele kuhakikisha kuwa sheria za kuzuia maambukizi ya virusi vya corona zinafuatwa vikamilifu katika kambi ya mazoezi ya Kasarani. Hii ni kwa sababu kambi hiyo haijafungwa kuhakikisha kuwa ni wanariadha waliofuzu wa michezo ya Olimpiki pekee ndio watakaotumia uwanja huo. Huku kukiwa kumesalia na muda wa chini ya miezi minne kabla ya michezo Olimpiki kuandaliwa nchini Japan, michezo iliyoahirishwa kutoka mwaka jana kwa sababu ya virusi vya corona, kamati ya Olimpiki humu nchini inakumbwa na changamoto tele kutekeleza sheria za kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Kwenye kambi hizo za mazoezi, wanariadha hawaruhusiwi kukutana na watu wengine wa nje, lakini kwa sasa kambi ya Kasarani haijafungwa ili kuwaruhusu wanariadha wa Olimpiki pekee kuitumia. Because the athletes are in camp at Kasarani, which is a government facility, a facility that's accommodating other people. The athletes are being served by staff of Sports Kenya, who are not a resident within that particular facility. So we are trying to do our best, but it is not possible to have the athletes in a bubble camp in the strictest term of that word. It's not easy. Hii ina maana kuwa timu iliyoko kambini ingali inakutana na watu kutoka nje na kuvunja sheria za kambi hiyo, sheria sawa na zitakazotumiwa nchini Japan. Kamati ya NOCK imesema kambi hiyo inapaswa kufungwa na kuwaruhusu wanariadha wa Olimpiki pekee kuitumia.